keen to tap grassroots talents in a bid to bolster the national team. According to Ouma, grassroots talents is the only way to better the state of women's soccer in Kenya, as the country chases a maiden World Cup appearance. Ouma spoke during the launch of a women's football league in Mwala sub-county, Machakos. So of course leo nimeona at least 7 players wenye niko na matumaini kama coach kwa sababu Azimio ya Federation ni kuweka leagues because unajua kwa leagues ndio kuna development sio tournament. So inamaanisha wasichana nimeona hapa nitawafuatilia katika zile mechi zao za ligi ambao mimi kama coach niko na nafasi ya kuangalia mara 6 kabla nione kama wako na ile uwezo wa kuweza kucompete katika international level. Hii ndio njia waweze kujoin clubs across the country kwa sababu kila mtu ako na uwezo. Na wakati huu tunapea kila mchezaji nafasi katika national team yetu. Azimio yetu ni kufika katika ile World Cup ya 2023. So mimi kama kocha ndakuwa naweza visit zile training session za easy teams na vile vile kuweza kuwapea ile international competition ndio waweze ku develop in a way that wanakuwa very competitive. The FK